Mwanaharakati maarufu kwenye mitandao ya kijamii anajulikana kama Mange Kimambi, ambaye ana maisha yake huko nchini Marekani, ameweza kufunguliwa kesi ya mashtaka ya hujumu uchumi nchini Tanzania, akidaiwa kujihusisha na utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 138.5. Kesi hiyo ya jinai namba 00021172 ya mwaka 2025 ilifunguliwa na Jamhuri tangu Agasti tarehe 28 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, na imepangwa kutajwa Disemba 4 mbele ya hakimu mkazi mkuu Hassan Makube. Kwa mujibu wa haki ya mashtaka, inadaiwa kuwa kati ya Machi 1 hadi Machi 31 mwaka 2022 katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Mange alijipatia shilingi milioni 138.5 akifahamu kuwa fedha hizo ni zao la uhalifu. Inadaiwa pia alizipata fedha hizo kwa kufanya kazi ya uandishi wa habari bila kibali pamoja na kuzidai kwa vitisho. Shtaka hilo linaangukia kifungu namba 12 cha kwanza D pamoja na kifungu cha 13A cha sheria ya utakatishaji fedha sura ya 423 ya mwaka 2019, ikisomwa sambamba na sheria ya hujumu uchumi. Asubuhi ya leo Disemba 2, video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ilimuonesha Mange akithibitisha kuwa amepokea taarifa kuhusu kufunguliwa kwa kesi hiyo, akidai kuwa serikali ya Tanzania imedhamiria kumrejesha nchini. Sheria ya kurejeshwa kwa watuhumiwa kutoka nje ya nchi, Extradition Act ya mwaka 2019, inatambua utakatishaji fedha kama moja ya makosa yanayoweza kupeleka nchi kuomba mtuhumiwa kurejeshwa. Hatua hiyo mpaka inakuja takriban mwezi mmoja baada ya mwanasheria mkuu wa serikali AG Hamza Johari kueleza kuwa ofisi yake inaangalia uwezekano wa kumchukulia hatua Mange Kimambi kutokana na tuhuma hizo za kuhamasisha maandamano. Akizungumza muda mfupi baada ya kuapishwa katika wadhifa huo jijini Dodoma, Johari alisema serikali itatumia mikataba ya ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani kutathmini uwezekano wa kumrejesha nchini. Haiwezekani mtu amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dada tu, hata ukimwangalia haonekani. Anawaambia watu wakafanya hivi, waende kufanya hivi kweli, halafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Na kuambia DPP, mkurugenzi wa mashtaka nchini, huyu lazima tumkamate, tuangalie kama kuna makubaliano ya Marekani, tuangalie tu tutafikiri. Lakini hayo ni maneno ambayo aliweza kuyatoa mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari. Hii ni kesi inayomhusu Mange Kimambi, ashtakiwa kwa utakatishaji fedha ama kesi au hujumu uchumi. Je, unahisi serikali itaenda kufanikiwa katika kesi hii au la?